Baadhi ya madiwani wa zamani wanadai kulipwa malipo yao ya uzeeni baada ya kuhangaishwa na pesa hizo. Madiwani hao waliohudumu kabla ya katiba ya sasa kuidhinishwa mwaka 2010 wanalalamikia kupitia hali ngumu ya maisha, kama anavyotuarifu Collins Chitiabai. Miaka 19 iliyopita, mzee Christopher Lonyala alikuwa mstahiki mayor wa manispaa ya Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi. Lakini sasa hapa ndio maisha yamemfikisha, akisema kuwa japo walifanya majukumu mengi kama madiwani, pesa walizopata kama mshahara zilikuwa duni sana. Maana yake hata kupata allowances ya kwenda hata Nakuru Eldoret ni wakati sangine mnapeleka returns ile kupita auditor Nakuru ndio muende Nairobi. Otherwise amwezi kuondoka bila approve ya auditor ya permanent secretary yenye ata approve ati mnatoka ndio mpata allowances hiyo. Wanasema walipata afueni mwaka 2015 baada ya gavana wa eneo hili Profesa John Lonyangapuo akiwa seneta wakati huo kuwasilisha mswada wa kuwapa kiinua mgongo madiwani, kwani hakuna sheria iliyokuwepo kuhakikisha wanapata malipo ya uzeeni wakiondoka kwenye siasa. Profesa akapeleka Nairobi ndio waka approve 1.5, tulikuwa nataka 1.5 on area 30,000 a month, lakini sasa waliketi chini task force for almost 2 years na wakakuja sasa wakusema sisi wengine tutapata 200,000, wengine watapata, wenye walienda mwaka 20 watapata mingi kidogo. Hatima mzee Christopher Lonyala na wenzake 12,000 watangoja iwapo pendekezo lao litatiliwa maanani katika bajeti ya mwaka ujao. Hii ni baada ya waziri wa fedha Ukur Yatani kuliambia bunge la seneti kuwa kutokana na hali ngumu ya kiuchumi, serikali haina uwezo wa kuwalipa bilioni 22 kama malipo ya uzeeni. Bado itachukua 1 year, manake nasikia zingine itakuwa financial year ya next year mwezi wa 6 ndio wa sasa wata approve kwa, lakini kwa saa hii tu bado kwa ile shelf tu, bado iko kwa proposal stage, hajakuwa ile inakuwa implemented fully. Lakini sisi naomba Mungu, hata kama ni hiyo sisi hatujali. Senate pamoja na bunge walipitisha wale madiwani wa zamani wapewe kitu. Maana yake hata wakati huu kama rais anatoka anapewa pesa mingi, ama mjumbe anapewa pension, lakini wale masenators wale madiwani hakuna kitu tunapata. Sisi kama councillors tunapenda serikali watushughulikie kabisa, kwa sababu tulifanya kazi bila malipo. Wakazi wakiafiki kuwa madiwani pia walichangia pakubwa kuweka msingi wa maendeleo na uongozi, hivyo basi pana haja kuondolea madhila kwa kuwapa kiinua mgongo. Ni mzuri government anafanya chambu lolote apeye watu chawapo ili wajisaidie, kwa sababu sasa tukiwacha namna hii hataweza kufanya chochote, kwa sababu yeye ametimiza mambo ya government vile amefika mpaka sasa hizi. Wenyewe wanasema walichangia pakubwa katika msingi wa uongozi uliopo, hivyo basi pana haja kwa serikali kuwalipa pesa zao za uzeeni. Collins Chitiabai, runinga ya Citizen, mjini Kapenguria.